Nam karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa Yale na Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa Yale na Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea upande wa ligi kuu NBC Premier League ambayo itakuwa inatimua vumbi katika viwanja mbalimbali siku ya Jumapili, mchezo ambao tunautazamia kwa jicho la angavu lakini pia kwa hisia kali, na mchezo ambao tunatamani kuona nani ataibuka bingwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utaenda kupigwa Jumapili Machi 12 mwaka 23 katika uwanja wa Chamanzi, ambapo Yanga atakuwa akiazima uwanja huo kutoka kwa Azam Complex majira ya saa 12 na robo, ambapo mchezo huu tutashuhudia Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huu akimkaribisha Geita Gold katika uwanja ambao utakuwa unapigwa katika uwanja wa Chamanzi. Kumbukwe uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa umefungwa kwa ajili ya matengenezo na maandalizi kubwa ya Super Cup, ambapo Simba atakuwa ni mwakilishi pekee kutoka nchini kwetu atakayeendelea kuipeperusha bendera vizuri. Kocha mkuu Profesa Nabi amezungumza na kuweka wazi namna gani kikosi chake kimeendelea na mazoezi, lakini pia namna gani kikosi kimekuwa na morali, nguvu, pamoja pia hali ya juu kuhakikisha wanatafuta pointi 3 katika mchezo huu wa NBC Premier League, kuhakikisha wanazitafuta nafasi nzuri kwa ajili ya kutafuta ubingwa ambao wanaendelea kuupalilia, tunaweza tukasema hivi, kwa maana wamekuwa katika nafasi ya kwanza kwa muda sasa na wamekuwa na tofauti ya pointi 8 kutoka kwa mpinzani wake ambaye yuko nafasi ya pili. Yanga wameendelea kuonesha ubabe huo katika NBC Premier League baada ya kuendeleza mfumo wao wa kushinda mechi zao zote, haijalishi ni ndani, wameendelea kuonesha ukubwa katika michezo hiyo. Lakini pia Nabi amezungumza na kuweka wazi namna gani kikosi kimeendelea kufanya vyema kama mazoezi, lakini pia namna gani wachezaji wameendelea kubadilika kulingana na mahitaji anayoyataka. Amezungumza na kuweka wazi wachezaji wameendelea kuishi vizuri kwenye falsafa ambayo anaamini yeye, lakini pia wameendelea kuonesha morali kubwa katika ufanyaji wa mazoezi, kwa maana wameonesha namna gani wanahitaji kuzitafuta pointi 3 katika michezo yote ambayo inakuja mbele yao. Amezungumza na kuweka wazi mchezo wa NBC Premier League sio mchezo wa kufanyia utani, kwa maana tukipoteza pointi 3 tunakuwa tunampa nguvu, lakini pia tunampa morali aliyekuwa chini yetu kwa kuendelea kututafuta kwa nguvu, lakini tutakapoendelea kushinda michezo zetu itakuwa inaendelea kumpa ugumu, kwa maana pointi 8 sio pointi nyingi, lakini tunapokuwa tunapoteza basi anakuwa na uwezo wa kuweza kutufikia, kwa hiyo naenda tukapoteza taji letu la ubingwa ambao tulikuwa tumelipalilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kushinda michezo yetu kusudi tuendelee kupata nafasi nzuri ya kuwa katika nafasi nzuri kwa ajili ya kupalilia ushindi wetu ambao tunatarajia muda wote kutangazwa, kwa maana ikumbukwe mpaka sasa Yanga anaongoza ligi kwa pointi 62 huku Simba akiwa chini yake ameacha pointi 8 mkiani. Lakini pia ikumbukwe Yanga wameendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa pia na kombe la shirikisho, kwa maana baada ya mchezo huu wa Geita Gold watakuwa na mchezo wa marudiano kwa upande wa Confederation Cup ambapo itakuwa ni Machi 19 siku tu ya Jumapili, kwa watakuwa na wiki moja ya kujiandaa vyema. Kwa hiyo namna gani wanaendelea kufanya mazoezi sio tu kwa ajili ya mchezo wa NBC Premier League, lakini pia kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya US Monastir. Kumbukwe mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeshacheza michezo minne kwa upande wa CAF, lakini pia kwa ligi ya Tanzania kimeendelea kumaliza viporo vyake, kwa maana wameendelea kucheza vizuri, hawajaacha viporo. Lakini pia amezungumzia namna gani wachezaji wameendelea kuwa na discipline, na Cedric Kaze ameweka wazi wachezaji ambao wataenda kuikosa mechi, lakini pia amezungumza na kuweka wazi kwamba wachezaji waliokuepo kambini wameendelea kuonesha nguvu, lakini pia morali ni kubwa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Geita Gold, kwa maana mpaka sasa Geita Gold sio wanyonge sana, kwa maana ukiwa unatazama kwenye matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata bado ni wako katika nafasi nzuri, lakini pia wameendelea kuonesha namna gani wana uwezo wa kufanya makubwa katika ligi, kwa maana wameendelea kuonesha ubabe kwenye mechi zao. Lakini pia hata licha ya hivyo, mechi ya kwanza waliweza kutoa na jasho sana, lakini pia ukitazama hata msimamo wa ligi kuu wameshikilia nafasi ya 5 kwa point 34 huku Yanga akiwa nafasi ya kwanza kwa point 62. Kwa hiyo utagundua namna gani bado kwenye top 5 yupo, kwa hiyo ni mechi namna gani itakuwa na ugumu wake, na tunaamini itakuwa ni mechi ya competition zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kushinda mechi hii kusudi tuendelee kwa kujiwekea nafasi nzuri au matokeo mazuri ya kuchukua ubingwa msimu huu mapema, kwa maana mpaka sasa pointi 62 kwa 58 kutoka kwa mpinzani wetu sio pointi nyingi kama tukiweza kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo naona namna gani tunahitaji kuhakikisha tunashinda mechi zetu kusudi iweze kuwa ni rahisi zaidi. Amezungumza na kuweka wazi kwamba kuna wachezaji watakwenda kukosa mchezo huu, wa kwanza ni Aridi Aucho ambaye bado ameonyesha kutokuwa na utimamu mzuri, lakini pia Atusila Kisinda bado naye ataendelea kuwepo nje kwa majeraha aliyopata katika mchezo wao wa mwisho. Kumbuka aliweza kutolewa nje na nafasi yake kuchukuliwa na Jesus Moroko, kwa hiyo bado amezungumza ataendelea kuikosa mechi ya dhidi ya Geita Gold, kwa maana bado anahitaji muda wa kufanya mazoezi mepesi ya kuweka viungo, lakini pia utimamu na akili iweze kuwa sawa kwa ajili ya kukabiliana na pressure za mchezo ambao unakuwa ni mkubwa
kama huu mchezo wa Geita Gold. Tunahitaji kufanya rotation ya wachezaji, lakini tutaangalia mchezaji ambaye atakuwa na fit, sio kwamba lazima kwa sababu hajacheza mechi nyingi basi tumtumie, kwa sababu hii ni mechi ngumu na tunahitaji kutafuta point 3. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya rotation ya wachezaji ambao tunaamini itaenda kutupa advantage, lakini pia itaenda kutupa nafasi kubwa ya kuzitafuta point 3 muhimu katika mchezo huu. Tunahitaji kushinda kusudi tuendelee kuwa kwenye nafasi nzuri. Tunahitaji kushinda magoli mengi kusudi tuendelee kuwa kwenye nafasi nzuri. Ushindi ndio kila kitu katika mchezo wetu wa leo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Cedric Kaze, amezungumza na ukazia kwamba ushindi ndio kila kitu katika mchezo wao wa hiyo dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, tunaomba utusaidie kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama bado hujasubscribe, tunaomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kuzipata video zetu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, ngosopana next time, bye bye.